Yerusalemu amani na wafanikio wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu, niseme sasa, amani ikae, ikae nawe ee Yerusalemu. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, nikutafutie mema, nimekuinulia macho yangu. Ni Zaburi 122 mstari wa 6 hadi wa 9. Tuombe. Baba mtakatifu, wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa Bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu kuelekea Bwana Mungu wetu katika Yesu Kristo, hata utakapoturehemu. Uturehemu e Baba, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau ya mataifa na watu wasiokujua wewe. Nafsi zetu zimeshiba mzaha wa wenye raha na dharau ya wenye kiburi. Ee Baba, uniponye nafsi yangu na midomo ya uongo. Ee Baba, uniponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Ee Baba, kilio changu na kikukaribie, unifahamishe sawasawa na neno lako. Dua yangu na ifike mbele zako, midomo yangu na itoe sifa, ulimi wangu na uimbe ahadi yako. Maana maagizo yako yote ni ya haki, na mkono wako na uwe tayari kunisaidia, maana nimeachagua mausia yako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kipengele hiki twende tukaombe sasa kwa ajili ya toba. Haleluya. Tutaomba toba kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini pia tutakwenda kuiombea Yerusalemu toba. Tutakwenda kuombea mji wa Yerusalemu toba. Ukisoma katika hapa kipengele cha pili, baada ya pale juu anasema, "Ee Baba, uniponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila." Kuna wakati mwingine kama wanadamu tunajikuta tumetamka kitu ambacho yamkini ni uongo. Na hii mara nyingi inaweza kujitokeza pia, na unaweza ukanikubalia hata katika swala zima la simu. Unaweza ukaongea na mtu na simu, unamwambia kwamba niko maeneo fulani, lakini wakati huo hauko kule ambako unasema. Au ninaelekea sehemu fulani, wakati huo uko katika sehemu nyingine ambayo kuna kitu fulani ambacho unakifanya. Na tunaona ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Kwa hiyo jioni leo tunakwenda kumuomba Mungu rehema. Mungu aturehemu. Na Biblia inasema ya kwamba tuvilinde vinywa vyetu. Haleluya. Atakaye kuiona asubuhi njema na uzuie ulimi wake usinene hila. Ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kumwambia Mungu aturehemu kwa vile ambavyo wakati mwingine tunajisahau na kutamka yale ambayo ni kinyume na makusudi ya Mungu. Lakini pia tutaomba toba kwa ajili ya Israeli pia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mtakatifu, uketie mahali patakatifu sana Jehova. Tuko tena mbele zako watoto wako, mfalme wa falme. Tunanyenyekea tena mbele za uwepo wako jioni ya leo Jehova, tukitambua ya kwamba sisi ni wanadamu. Kuna wakati ambao tunanenda kinyume na mapenzi yako. Kuna wakati ambao tunanena machukizo midomoni mwetu. Kuna wakati ambao tunawaza machukizo katika mioyo yetu. Kuna wakati ambao mioyo yetu inanena, midomo yetu inanena hila. Baba yangu na Mungu wangu, tunanyenyekea mbele ya madhabahu yako takatifu. Tunaomba rehema, e Mungu wa rehema. Tunaomba toba mbele zako Bwana. Maana wewe ni Mungu unayesamehe. Maana wewe ni Mungu wa rehema. Maana wewe ni Mungu ambaye uhesabu uovu wetu na makosa yetu. Wewe ni Mungu umesema unafuta dhambi zetu kama wingu zito na kuzitenga mbali nasi Bwana. Ukasema kama kaskazini ilivyo mbali na kusini, ndivyo Bwana unapozitenga dhambi zetu mbali nasi. Nasi Baba watoto wako
tunanyenyekea mbele zako jioni ya leo. Tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba uturehemu Bwana. Tunaomba utusamehe Baba pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba uturehemu katika kuwaza kwetu Mfalme. Turehemu Bwana kwa maneno ya vinywa vyetu Jehova. Turehemu Bwana kwa matendo yetu Mungu wa Israeli. Tunaomba rehema e Mungu wa rehema. Tunaomba toba e Mungu wa huruma. Mungu usameaye, Mungu achiliaye. Tuko mbele zako watoto wako. Tunajinyenyekesha mbele zako Mfalme wa Falme. Tunaomba Bwana ukatulehemu na kutusamehe. Tunaomba Bwana ukatulehemu na kutusamehe. Baba ukatulehemu na kutusamehe. Tunanyenyekea mbele za uwepo wako mtakatifu. Tunatambua ya kwamba kuna wakati ambao tunakukosea. Kuna wakati ambao tunafanya machukizo mbele zako. Hata wakati mwingine pasipo kujua, Baba tunakukosea hata pasipo kujua. Na ndipo sasa Baba tunaposogea mbele zako. Maana umesema katika neno lako, asemaye ana dhambi yeye jidanganya mwenyewe. Wala kweli ya Mungu haimo ndani yake. Baba tunasogea mbele ya madhabahu yako mtakatifu. Tunaomba tulemu watoto wako. Tunaomba tusamehe Mungu wa rehema. Baba yangu na Mungu wangu, ni Mungu futaye dhambi zetu na uovu wetu. Ni Mungu unayetusamehe kwa ajili yako mwenyewe. Ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo. Tunanyenyekea mbele zako Mfalme wa Falme. Tunatubu Baba kwa uovu wetu. Tunatubu Baba kwa vinywa vyetu. Tunatubu Baba kwa mioyo yetu. Tunatubu mbele zako mtakatifu. Baba tunaomba uturumie. Baba tunaomba uturehemu. Mungu wangu na Baba yangu, ninasogea tena na kuleta taifa la Israeli mbele zako. Nikiuleta mji wa Yerusalemu mbele zako. Nikiomba rehema kwa ajili ya wote wakitia wanaoishi katika mji ule. Kwa ajili ya wote wanaokaa katika mji ule. Baba ninaomba toba kwa ajili yao. Baba ninaomba rehema kwa ajili yao. Baba ukawarehemu. Mungu wa Israeli ukawahurumie. Mungu wa Isaka na Yakobo ukawasamehe. Maana Baba wakutembea sawa sana makusudi yako na mapenzi yako. Maana ulivyotaka waenende wanaenda kinyume na makusudi yako. Baba tuko mbele zako Ramose keterebo sakaraba karabasaya. Rinderewe bosaika ya mama sheke tarabosaika. Ori ya masaya ri mama kenderebo seke. Tuko mbele zako Ramose keterabasehe. Ori ya masaika ya wokerebo saya. Tunanyenyekea mbele za uwepo wako Mungu wangu. Tukiwaleta ndugu zetu, tukiuleta ule mji wa Yerusalemu mbele zako Mungu wa rehema, mbele zako Mungu wa huruma. Baba tunaomba toba kwa ajili yao. Baba tunaomba rehema kwa ajili yao. Baba tunaomba rehema kwa ajili yao. Baba tunaomba toba kwa ajili yao. Mungu wangu ukawarehemu. Mungu wangu ukawahurumie. Mungu wangu ukawasamehe. Usihesabu uovu wao Bwana. Usihesabu uovu wao Mungu wangu. Maana neno lako linasema kama Bwana ungehesabu maovu yetu, ni nani ambaye angesimama mbele zako? Ni nani ambaye angestahili kusimama mbele za uwepo wako? Lakini kwa kuwa wewe ni Mungu wa rehema, lakini kwa kuwa wewe ni Mungu wa huruma, lakini kwa kuwa wewe ni Mungu unayesamehe, lakini kwa kuwa wewe ni Mungu unayeachilia, kwa kuwa wewe ni Mungu Baba usiyekumbuka uovu wetu na dhambi zetu, watoto wako tuko mbele zako jioni ya leo. Kanisa lako liko mbele zako jioni ya leo. Tukiomba toba kwa ajili ya wana wa Israeli. Tukiomba toba kwa ajili ya mji wa Yerusalemu. Baba rehemu Bwana. Rehemu Mungu wangu, rehemu Mungu wangu. Rehemu Mungu wa rehema. Warehemu e Mungu wa Israeli. Wasamehe uovu wao e Mungu wa Isaka na Yakobo. Baba yangu na Mungu wangu, ni Mungu ambaye unasamehe Bwana. Umesema ni Mungu ambaye si mwepesi wa hasira. Umesema ni Mungu unayesamehe Mfalme wa amani. Tuko mbele zako watoto wako. Tunanyenyekea mbele ya uwepo wako mtakatifu. Tukiomba rehema kwa ajili ya Yerusalemu. Tukiomba rehema kwa ajili ya Yerusalemu. Mji ambao Bwana uliupenda. Mji ambao Bwana uliuchagua. Mji ambao Bwana uliingia na kutoka. Ukaulilia ukasema Yerusalemu, Yerusalemu. Uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe. Wale waliokuja kwako Yerusalemu. Ni mara ngapi Bwana umewakusanya? Kama vile kuku alikusanyava vifaranga vyake chini ya mbawa zake. Lakini Bwana neno lako linasema walikataa. Tuko mbele zako mtakatifu wa Israeli.
Israel. Tuko mbele madhabahu yako, riaboseke. Rikaraba bosa naraba kerebo saya. Oriamosa ikariaba karabo seke tarabo. Riboseke tarama saika raba. Baba tuko mbele zako. Tunaomba rehema kwa ajili ya Yerusalemu. Tunaomba toba kwa ajili ya Yerusalemu. Tunaomba toba kwa ajili ya Yerusalemu. Tunaomba toba kwa ajili ya Israeli wote Bwana. Baba ukawarehemu. Baba ukawatakase. Baba ukawarehemu. Baba ukawatakase. Baba yangu na Mungu wangu. Tunakushukuru kwa kuwa ni Mungu wa rehema. Tunakushukuru kwa kuwa ni Mungu wa huruma. Tunakushukuru kwa kuwa ni Mungu ambaye umesema sila zako zikae milele. Wewe ni Mungu ambaye unatusamehe mfalme uovu wetu. Wewe ni Mungu ambaye Bwana unafuta dhambi zetu na makosa yetu. Wewe ni Mungu ambaye Bwana rehema zako ni mpya kila siku itwapo leo. Baba tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa rehema zako. Asante kwa huruma zako. Asante kwa vile ambavyo Baba unatusamehe. Asante kwa vile ambavyo Baba unaachilia uovu wetu kila siku mfalme wa falme. Asante kwa vile ambavyo Baba unafuta dhambi zetu kama wingu zito sawa sana neno lako. Ninakushukuru Mungu wa rehema. Ninakushukuru Mungu wa huruma. Ninasema asante mfalme wa amani. Asante kwa huruma zako na rehema zako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba nikishukuru na kuamini. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maombi yetu. Simama tu hapo ulipo. Bwana, nimeutamani wokovu wako. Na sheria yako ndio furaha yangu. Nafsi yangu naiishi ipate kukusifu. Na hukumu zako zinisaidie. Kwa maana jumla ya neno lako ni kweli. Na kila hukumu yako ni ya milele. Bwana, nimeutumaini wokovu wako. Na sheria yako ndio furaha yangu. Nafsi yangu naiishi ipate kukusifu. Na hukumu zako zinisaidie. Kwa maana jumla ya neno lako ni kweli. Na kila hukumu ya haki yako ni ya milele. Baba, rehema zako ni nyingi. Uniuishe sawa sawa na hukumu zako. Wanaonitafutia na watesi wangu, wanaonifuatia na watesi wangu ni wengi. Lakini sikujiepusha na shuhuda zako. Baba, wewe ukaribu na shuhuda zako. Na maagizo yako yote ni kweli. Baba, wewe ukaribu na shuhuda zako. Na maagizo yako yote ni kweli. Baba yangu, Mungu wa mbingu na nchi, nimekuita kwa moyo wangu wote. Baba, uitike. Baba, uitike. Nimekuita wewe uniokoe. Kutangulia mapambazuko niliomba msaada. Nalingojea maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako. Uisikie sauti yangu sawa sawa na fadhili zako. Maana Baba, ninakuita kwa sababu ya amani ya mji wa Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Mlima wako mtakatifu Sayuni. Ninakuita kwa sababu ya amani ya mji wako Yerusalemu. Mlima wako mtakatifu.
Sayuni, ambao sasa unakanyagwa na kukaliwa na maadui zako. Ee Bwana, unihuishe sawa sawa na hukumu zako. Ee Bwana, unihuishe sawa sawa na hukumu zako. Baba mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemchemu ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili ya mji wako mtakatifu Yerusalemu na watu wako Israeli ambao wanaonekana si kitu mbele za maadui zako, lakini wamekuwa kama vile watu wanaostahili kukamatwa na kuchinjwa. Laiti ningekuwa na mahali pa kukaa jangwani, kibanda cha msafiri porini, pasipokuwa na watu, ili nipate kuinua sauti yangu mbele zako bila kukoma kwa ajili ya taifa lako Israeli na mji wako mtakatifu Yerusalemu uliouchagua kati ya miji yote ya dunia, ili uliweke jina lako hapo na kumpa mtumishi wako Daudi uwe ni mahali pa kiti chake cha kifalme. Baba mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemchemu ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili ya mji wako mtakatifu Yerusalemu na watu wako Israeli ambao wanaonekana si watu mbele za maadui zako, lakini wamekuwa kama vile watu wanaostahili kukamatwa na kuchinjwa. Lakini ningekuwa na mahali pa kukaa jangwani, kibanda cha msafiri polini, pasipokuwa na watu, ili nipate kuinua sauti yangu mbele zako bila kukoma kwa ajili ya taifa la Israeli na mji wako mtakatifu Yerusalemu uliouchagua kati ya miji yote ya dunia, ili uliweke jina lako hapo na kumpa mtumishi wako Daudi uwe ni mahali pa kiti chake cha kifalme. Amina. Tutakwenda kuomba kipengele hiki kwa habari ya kuombea amani ya Yerusalemu. Amina. Tutakwenda kuombea kwa habari ya amani. Tunakwenda kuita amani katika mji wa Yerusalemu. Ukisoma hapa chini unaona kabisa ya kwamba panasema ya kwamba maadui zao wanaona kwamba wanastahili wao kukamatwa na kuchinjwa, sehemu ambayo walipewa na Mungu kama agano kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliingia agano na Ibrahim. Kwa hiyo ni mji ambao ni haki yao. Lakini ni kama vile inaonekana sasa hivi sio haki yao, bali ni haki ya watu wengine. Kwa hiyo tunakwenda kumwita Mungu. Tunakwenda kutamka neno kwa habari ya mji wa Yerusalemu. Kutamka amani kwa mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aachilie amani yake. Mungu akakomeshe mapigano. Mungu akaachilie furaha kwa wana wa Israeli. Haleluya. Inua sauti yako mbele za Mungu.
Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Tuko tena mbele zako mfalme wakati na majira kama haya tena Bwana. Tazama tunaliinua taifa la Israeli mbele zako. Tunauinua ule mji wa Yerusalem mbele zako mfalme. Wewe ni Mungu ambaye Bwana ulifanya agano na watoto na mtoto wako. Baba wewe ni Mungu ambaye uliwapatia nchi ile kuwa mali yao na urithi wao. Lakini Bwana wako watu ambao wameinuka. Yako mataifa ambayo yameinuka. Yako mataifa ambayo yameinuka na kusimama kupigana nao. Wakiona ya kwamba hawastahili wao kuwepo katika taifa lile, wanatamani kuachinja na kuangamiza kabisa. Wewe ni Mungu mfalme wa falme na Mungu mwenye uweza, maana umesema ni Mungu utoae amani. Nasi tumesimama jioni ya leo kwa ajili ya kuita amani katika mji wa Yerusalemu, kwa ajili ya kutangaza amani katika mji wa Yerusalemu. Tunaliitia jina lako Jehova, maana ni jina lenye uweza, ni jina lenye nguvu, maana umesema katika neno lako ya kwamba amani yako utoavyo si kama ulimwengu utupavyo. Tuko mbele zako jioni ya leo, tunatamka amani katika mji wa Yerusalemu. Tunatamka amani katika mji wa Yerusalemu. Tunatamka amani katika mji wa Yerusalemu. Tunatamka amani katika kuta za Yerusalemu. Maana Bwana umetuweka kuwa kama walinzi. Bwana umetuweka kuwa kama walinzi katika mji ule. Umetupa nafasi ya kuombea mji ule. Umetupa nafasi ya kutamka neno kwa ajili ya mji ule. Umetupa nafasi ya kuinua mji wa Yerusalemu. Nasi Baba jioni ya leo tumesimama mbele madhabahu yako mfalme, tukinileta taifa la Israeli mbele zako, tukileta mji wa Yerusalemu mbele zako, tukiomba kwa habari ya amani wao na watoto wao, tukiomba kwa habari ya amani wao na wake zao, tukiomba kwa habari ya amani wao na waume zao, tukiomba kwa habari ya amani katika ardhi ya nchi yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza amani katika ardhi yao, tunatangaza amani katika malango yao, tunatangaza amani katika kuta za mji wao, tunatangaza amani katika shughuli zao, tunatangaza amani katika biashara zao, tunatangaza amani katika nchi yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Tunatamka amani juu yao sasa, maana ni agizo ambalo Bwana umetupa, maana umesema itakieni ya Israeli amani, utakieni Yerusalemu amani, ukasema mtakapobariki nanyi mtabarikiwa, ukasema mtakapoilaani nanyi mtalaaniwa. Lakini jioni ya leo mfalme, tuko mbele zako kwa ajili ya kutamka amani, ili amani yako ikae nasi Tanzania, ili amani yako ikae nasi katika taifa, ili amani yako ikae nasi katika Afrika. Na ndio maana tumesogea mbele zako mfalme, tukitamka amani kwa habari ya mji wa Yerusalemu, tukitamka amani kwa ajili ya uzazi wa Yerusalemu, tukitamka amani kwa ajili ya taifa la Yerusalemu, tukitamka amani kwa ajili ya wake zao, tukitamka amani kwa ajili ya waume wa Yerusalemu, tukitamka amani kwa ajili ya watoto wao, tukitamka amani kwa ajili ya ardhi yao, tukitamka amani katika malango yao, tukitamka amani katika kazi zao, tukitamka amani katika shughuli zao zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wangu na baba yangu, kila adui ambaye amesimama kinyume na mji wa Yerusalemu, Jehova ukae kinyume naye. Kila taifa ambalo limesimama kinyume na mji wa Yerusalemu, Baba ukae kinyume na taifa hilo, maana Yerusalemu ni taifa ambalo umelichagua. Baba, Israeli ni taifa ambalo umelichagua ukaliweka kwa makusudi, ni taifa ambalo Bwana ulilitenga kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu wangu na baba yangu, kila adui ambaye amesimama kinyume na mji wa Yerusalemu, Jehova ukasimame kinyume naye. Kila nchi ambayo imesimama kinyume na mji wa Yerusalemu, Baba ukasimame kinyume naye. Kila taifa ambalo limesimama kinyume na mji wa Yerusalemu, Jehova ukasimame kinyume naye, maana ni taifa lako teule, maana ni taifa lako takatifu, maana ni taifa lako teule. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuhitaji mfalme kwa ajili ya amani. Tunatangaza amani, tunatamka amani, tunatamka amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza amani kwa uzao wao, tunatangaza amani kwa kizazi hata kizazi, tunatangaza amani katika ardhi ya taifa ile, tunatangaza amani katika anga la taifa lile, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Amani yako Kristo ikatawale, amani yako Kristo ikaonekane, amani yako Kristo ikatamalaki, amani yako Kristo ikajidhihirishe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na kushukuru. Amen. Amina. Baba mtakatifu, Bwana wangu Yesu Kristo aliulilia Yerusalemu hapo alipouona.
na nyumba zake na watoto wake wachezao katika barabara zake na wazee waliokaa katika malango yake. Akaulilia akisema, Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Akaulilia akisema, Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Luka 19 mstari 41 na 42. Baba mtakatifu, wewe ndiye Mungu wa kweli, ndiwe Mungu uliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yako nchi yatetemeka, mbele ya ghadhabu yako nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yako. Umeiumba dunia kwa uwezo wako, umeuthibitisha ulimwengu kwa hekima yako na ufahamu wako. Umezitanda mbingu, utoapo sauti yako pana mshindo wa maji mbinguni, nawe upandisha mawingu toka ncha za nchi, ufanyia mvua umeme, hutoa upepo katika hazina. Baba mtakatifu, wewe ndiwe Mungu wa kweli, ndiwe Mungu uliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yako nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yako. Umeiumba dunia kwa uwezo wako, umeuthibitisha ulimwengu kwa hekima yako na ufahamu wako. Umezitanda mbingu, utoapo sauti yako pana mshindo wa maji mbinguni, nawe upandisha mawingu toka ncha za nchi, ufanyia mvua umeme, hutoa upepo katika hazina yako. Baba, wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na Israeli ni kabila la urithi wako. Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Baba, wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na Israeli ni kabila ya urithi wako. Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Haleluya. Kuna kitu hapa kidogo ambacho nimekiona kwa vile ambavyo hapa palivyoandikwa. Kuna sifa za Mungu wetu ambazo zimewekwa hapa, uko ukuu wake ambao uko hapa. Anasema umeumba dunia kwa uweza wako, umeuthibitisha ulimwengu kwa hekima yako na ufahamu wako, ufahamu ambao hata ukikusanya fahamu za wanadamu wote hauwezi ukausogelea ufahamu wa Mungu. Haleluya. Anasema nawe upandisha mawingu toka ncha za nchi, ufanyia mvua umeme, huutoa upepo katika hazina yako. Unaweza ukajiuliza hii hazina ya Mungu ya upepo imehifadhiwa wapi? Haleluya. Tunaona upepo ukivuma, hatujui unakotoka wala unakoelekea. Huu ni ukuu wa Mungu, na haya ni matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu ameyafanya. Haleluya. Anasema tena,
anasema ghadhabu ya Mungu hakuna mwanadamu au hakuna mtu au hakuna ulimwengu unaoweza kustahimili hasira ya Mungu. Haleluya. Nataka tukaombe hapa kidogo kwa dakika chache. Kila mmoja akamuinulie Mungu sifa kwa kinywa chake. Akamuinulie Mungu utukufu kwa ukuu wake na uweza wake. Kwa yale ambayo ameyafanya. Tazama ameumba mbingu na nchi na hakuna nguzo ambayo imeshikilia hapo. Haleluya. Ni vitu ambavyo kwa ufahamu na kwa akili za kibinadamu unaweza ukatafakari ukakosa majibu. Lakini ndio kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kumtukuza Mungu kwa ufupi kabisa kwa dakika chache kwa ule uweza wake na ukuu wake na matendo yake makuu ya ajabu ambayo ameyatenda, uumbaji wake ambao ameuumba, yale mambo makubwa na ya ajabu ambayo Mungu anayafanya. Haleluya. Kila mmoja kainue sauti yake na kupaza sauti zake, sauti yake mbele za Mungu katika kumtukuza huyu Mungu wetu mkuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Hakika wewe ni Mungu mkuu. Hakika wewe ni Mungu ambaye haufananishwi na chochote. Hakika wewe ni Mungu ambaye haulinganishwi na chochote. Hakika uweza wako ni wa ajabu, mfalme. Hakika hekima yako haichunguziki. Matendo yako ni makuu mno. Uweza wako ni wa ajabu sana. Mungu uliyetenda mambo makubwa na ya ajabu. Mungu ambaye Bwana hatuwezi kukuelezea vile ambavyo unaweza ukatenda katika viwango ambavyo mwanadamu anafikiria. Peke yako wewe ni Baba unayestahili kuinuliwa. Peke yako wewe ni Baba unayestahili sifa. Tuko mbele zako kukurudishia sifa za mioyo yetu. Tuko mbele zako kukurudishia sifa za mioyo yetu. Vinywa vyetu vinatamka utukufu mbele zako, mfalme. Vinywa vyetu vinakuadhimisha jioni ya leo, Jehova. Tunakutukuza mtakatifu, maana peke yako unastahili kutukuzwa. Tunakuinulia sifa, kwa maana peke yako unastahili sifa. Tunakuheshimu riama sajeterebo saya. Riama saya rabo kerebo seke. Peke yako unastahili kuheshimiwa, mfalme. Peke yako unastahili kuabudiwa, Jehova. Ni nani aliye kama wewe, Mungu mkuu sana? Ni nani aliye kama wewe, Mungu mtakatifu sana? Ni nani awezaye kusimama na kujifananisha na ukuu wako? Ni nani awezaye kutenda katika yale ambayo Bwana unatenda? Ni nani awezaye kufanya katika yale ambayo Baba unafanya? Peke yako unastahili kuinuliwa. Peke yako unastahili kuabudiwa. Peke yako unastahili sifa. Peke yako unastahili heshima. Peke yako unastahili kutukuzwa. Peke yako unastahili adhama. Peke yako unastahili mtakatifu, maana hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Na ndio maana Baba tuko mbele zako jioni ya leo, tukileta sifa za mioyo yetu, tukileta sifa za mioyo yetu, tukileta sifa za mioyo yetu, tukikutukuza, kwa maana tunatambua unastahili. Tunatambua unastahili, mfalme. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili utukufu, unastahili mfalme wa falme, unastahili Mungu mwenye uweza, unastahili Mungu mwenye nguvu, maana matendo yako ni makuu kama nini, maana uweza wako ni wa ajabu. Wewe Mungu uliyeumba mbingu, wewe Mungu uliyeumba ardhi, wewe Mungu uliyezitanda mbingu pasipo nguzo, hakika unastahili kuinuliwa. Wewe Mungu uliyetengeneza mambo mengi na ya ajabu, Mungu uliyeumba wanadamu, Mungu uliyewafanya kwa mfano wako, Mungu unayefanya mambo makubwa na ya ajabu, hakika unastahili. Unastahili mtakatifu, unastahili kupewa sifa za mioyo yetu, unastahili kuinuliwa, mfalme wa falme. Matendo yako ni makuu kama nini, mfalme wa amani. Uweza wako ni wa ajabu maishani mwetu. Hakika tumekuona Baba katika maeneo mengi ukitenda, tumekuona mfalme katika maeneo mengi ukitenda, tumekuona Bwana ukifanya mambo makubwa na ya ajabu. Na ndio maana tuko mbele zako tukisema peke yako unastahili. Tuko mbele zako tukisema peke yako unatosha, maana Baba tumejifunza na kuona hata kwa habari ya wana wa Israeli, vile ambavyo uliwatendea mambo makubwa na ya ajabu, vile ambavyo Baba uliwatendea mambo makubwa na ya ajabu katika safari yao, Bwana, ya kutoka Misri kwenda Kanaani. Tumeona ukuu wako pia, tumeona matendo yako makubwa, tumeona Jehova ukitenda. Mahali palipokuwa hapana maji uliwapa maji, mahali walipokuwa hawana chakula uliwapa chakula. Hakika wewe ni Mungu
mfalme. Unastahili kutukuzwa Mungu mwenye uwezo. Unastahili kutukuzwa Mungu mwenye nguvu. Mungu tendaye mambo ya ajabu maishani mwetu. Mungu tendaye mambo ya ajabu maishani mwetu. Hakika peke yako unastahili heshima. Hakika peke yako unastahili heshima. Hakika peke yako unastahili sifa. Hakika peke yako unastahili utukufu. Maana wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu ambaye hakuna mwingine zaidi yako Jehova. Tunakusifu jioni ya leo. Tunakutukuza jioni ya leo. Tunakushangilia jioni ya leo. Maana wewe ni Mungu mtenda mambo makubwa na ya ajabu. Wewe ni Mungu mtenda mambo makubwa na ya ajabu. Pokea sifa za mioyo yetu. Pokea sifa za mioyo yetu. Pokea sifa za mioyo yetu. Midomo yetu inakusifu na kukutukuza. Mioyo yetu inakusifu na kutukuza mfalme. Mioyo yetu inakusifu Jehova. Mioyo yetu inakutukuza mtakatifu. Vinywa vyetu na ndimi zetu zinakuinulia sifa wewe Mungu mwenye uweza. Zinakuinulia sifa wewe Mungu mwenye nguvu. Zinakuinulia sifa wewe mtakatifu wa watakatifu. Ninaliinua jina lako mfalme. Ninalibariki na kulitukuza kwa maana pekee yako wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Mungu wezaye kutenda zaidi ya vile ambavyo mwanadamu anavyofikiri. Mungu wezaye kufanya zaidi ya vile ambavyo mwanadamu anaweza kuwaza. Hakika unastahili kuabudiwa. Hakika unastahili kuinuliwa. Hakika unastahili sifa. Hakika unastahili heshima. Harama seketerebo sakarabu. Rikarababo saikari ya mama kenderebo seke. Hori ya bosaya. Hori ya mosaikarabu. Rimo seketera basaya. Hakika unastahili mfalme. Unastahili mfalme. Unastahili peke yako Bwana. Unastahili kupewa sifa. Unastahili kuinuliwa mtakatifu ketie mahali pa juu sana. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana Mungu aliye hai tumeomba na kuamini. Amen. Baba, tazama sasa jinsi mataifa wanavyofanya ghasia na kujiunga pamoja kwa ajili ya kutaka kuangamiza taifa lako na kuuteka mji wako Yerusalemu. Wanakusanya nguvu zao pamoja ili kuishambulia nchi ya urithi wako na uzao wa rafiki yako Ibrahim uliyependezwa naye ukampa nchi hiyo kuwa urithi wake, na Isaka na Yakobo hapo uliposema. Nitasoma, tulia kidogo. Neno la Mungu linasema kutoka Mwanzo 22:15-18, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Hakika katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani. Na uzao wako utamiliki malango ya adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu umeitii sauti yangu. Tena neno linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako. Nawe uwe baraka, nami nitawabariki wa kubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mwanzo 12 mstari wa 11. Mwanzo 12:1-3. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuendelee na maombi yetu. Basi sasa, Baba, Mungu wa mbingu na nchi, uangalie nchi ya urithi wako, uitetee. Angalia jinsi walivyowazunguka pande zote, na wale watakao kuwameza na kuwaondoa katika uso wa dunia. Baba, utetee taifa lako na mji wako mtakatifu Yerusalemu,
Warehemu watu wako, watoto wao na mali zao. Basi sasa, Baba, Mungu wa mbingu na nchi, uangalie nchi ya urithi wako, uitetee. Angalia jinsi walivyozungukwa pande zote na wale watakao kuwameza na kuwaondoa katika uso wa dunia. Baba, utetee taifa lako na mji wako mtakatifu Yerusalemu. Uwarehemu watu wako, watoto wao na mali zao. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Natamani hapa tuombe kwa ajili ya ulinzi juu ya Yerusalemu. Amina. Tuombe kwa habari ya ulinzi juu ya Yerusalemu. Bwana akafanye kitu kwa ajili ya mji wa Yerusalemu. Haleluya. Anasema angalia jinsi walivyozungukwa pande zote na wale watakao kuwameza na kuwaondoa katika uso wa dunia. Wako maadui ambao wanawazunguka pande zote. Ziko nchi ambao zinazunguka Israeli pande zote kama maadui katika mji wao wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakwenda kutamka ulinzi kwa habari ya mji wa Yerusalemu. Mungu akaachilie wale wavizi yao. Haleluya. Katika mji wa Yerusalemu. Paza sauti yako, tamka kitu kwa habari ya ulinzi juu ya Yerusalemu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Jehova, tunasogea tena mbele zako wakati na majira kama haya tena. Tukiuinua ule mji wa Yerusalemu mbele za uwepo wako na mbele za uso wako mfalme. Tukiomba kwa habari ya ulinzi wa lile taifa. Tukiomba kwa habari ya ulinzi wa ule mji. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni Mungu uwezaye kuinua wavizi yao katika lile taifa na kuwafanya kuwa walinzi katika lile taifa na katika ule mji wa Yerusalemu. Mungu wangu na baba yangu, tuko mbele zako watoto wako kwa pamoja kwa umoja. Tukiomba kwa habari ya ulinzi katika mji wa Yerusalemu. Tukiomba kwa habari ya ulinzi katika taifa la Israeli. Baba yangu, onekana ukajidhihirisha na kuonekana mfalme. Kila maadui ambao wamesimama kinyume nao, Baba ukaachilia ulinzi wako. Baba ukawatetea na kuwapigania. Baba ukawafunike kwa uwepo wako na kwa wigo wako wa moto. Asiwepo adui kuanzia sasa ambaye atafanikiwa kuwapiga na kulipiga kanisa lako. Asiwepo adui yoyote, lisiwepo taifa lolote ambalo litakuwa na nguvu dhidi ya taifa lako Israeli. Simama nao mfalme wa amani. Simama nao Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu. Ulinzi wako Kristo ukae pamoja nao. Jehova Mungu mwenye uweza, achilia hekima yako na maarifa yako katika taifa lako Israeli, ili wakajue ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakajilinda, ili wakajue ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakashindana na wao wanaoshindana nao. Baba yangu Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu ambaye ni ngome yetu, wewe ni Mungu ambaye ni ulinzi wetu, wewe ni Mungu ambaye ni kimbilio letu. Ukafanyike kuwa kimbilio kwa wana wa Israeli. Ukafanyike kuwa kimbilio katika taifa la Israeli. Ukafanyike kuwa kimbilio katika mji wa Yerusalemu. Baba yangu, ukawalinde, ukawatetee. Ulinzi wako Kristo ukawafunike na kuwapigania kila siku itwapo leo. Malaika zako mfalme wa falme wakaulinde ule mji, wakalinde malango ya ule mji, wakalinde kuta za ule mji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Onekana Bwana ukiwatetea. Ulinzi wako kwa mtakatifu ukajidhihirishe juu yao. Ulinzi wako Kristo ukaonekane juu yao. Ulinzi wako Bwana ukaonekane juu yao. Ukawalinde na kuwatetea mfalme wa falme. Ukalinde watoto wao na kuwapigania. Ukalinde taifa lao na kuwapigania. Ukailinde ardhi yao na kuitetea. Ukalinde Bwana mifugo yao na kuitetea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kristo, ulinzi wako ukatamalaki. Baba, ulinzi wako ukatamalaki kwa kila mmoja mmoja aketie katika mji wa Yerusalemu, kwa kila mmoja mmoja afanyaye kazi zake ndani ya Yerusalemu, kwa kila mmoja mmoja afanyaye shughuli zake ndani ya Yerusalemu. Ukaachilia ulinzi wako mfalme, ukaachilia uwepo wako Jehova. Roho ya kuonewa isiwepo katikati yao, roho ya kuonewa isiwepo katikati yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunatuma wavizi yao juu ya mji wa Yerusalemu sasa. Tunatuma wavizi yao juu ya kuta za Yerusalemu sasa. Asiwepo adui yoyote ambaye atafanikiwa, asiwepo adui yoyote ambaye atafanikiwa juu ya wana wa Israeli ambao ni taifa lako uliowaita kwa jina lako ukawatenga
aliingia na kutoka katika ule mji. Maana yake ni kwamba wewe ni Mungu ambaye uliachagua, ulichagua mahali pale kuwa makao yako mfalme, ulichagua mahali pale kuwa utukufu wa jina lako, ulichagua mahali pale kuwa utukufu na jua jina lako. Baba simama, simama katika mji ule Bwana ukautetee, upiganie mfalme wa falme, ulinzi ukaonekane na kujidhihirisha usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba katika jina la Yesu Kristo, asante mtakatifu, maana ulinzi wako utakwenda kutamalaki kila siku itwapo leo, maana uwepo wako utakwenda kutamalaki kila siku itwapo leo. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa utakwenda kuhusika mwenyewe katika jina la Yesu. Utahusika na wababa mahali pale, utahusika na wamama mahali pale, utahusika na watoto wa mahali pale, utahusika na kila kilichomo ndani ya mji ule wa Yerusalemu kwa ajili ya ulinzi wako mfalme na uwepo wako mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tumeomba na kushukuru. Tupumzika kidogo, nitasoma neno la Mungu alafu tutaendelea. Neno lako linasema, furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mpendwao. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya. Neno linasema, furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mpendwao. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake. Haleluya. Tuko hapa tunalia na tunaomba kwa ajili ya mji wa Yerusalemu, lakini neno linatuambia ya kwamba tufurahi pamoja na Yerusalemu. Haleluya. Tushangilie kwa ajili ya mji huo wa Yerusalemu, sisi ambao tumependwa. Haleluya. Anasema furahini pamoja naye kwa furaha, nanyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake. Haleluya. Mpate kukaa na kufurahiwa, mpate kukaa kukama, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama mto. Haleluya. Nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Hivi unalielewa hilo neno hapo vizuri? Tazama nitamwelekezea amani kama mto. Haleluya. Na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa na juu ya magoti mtabembelezwa. Haleluya. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi. Nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi. Na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu. Haleluya. Naye atawaonea adui zake ghadhabu. Maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao, na maonyo yake kwa miale ya moto. Haleluya. Haleluya. Hivi ni neno umelielewa vizuri? Isaya 66 mstari wa 10 hadi 15. Yale ambayo Mungu amesema kwa habari yako. Haleluya. Anasema hivi, ngoja nirudie hapa aka kapengele nikatamu sana. Anasema furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mpendwao. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama
mto na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nani mtapata kunyonya? Mtabebwa na juu ya magoti mtabembelezwa. Haleluya. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi. Nani mtafarijiwa katika Yerusalemu? Nani mtaona na mioyo yenu itafurahi na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi. Na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekea watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu. Haleluya. Adui zako Bwana anakwenda kuwaonea ghadhabu. Ile ghadhabu ya Mungu iko juu ya adui zako. Haleluya. Maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao, na maonyo yake ya miale ya moto. Haleluya. Simama hapo ulipo. Baba mtakatifu, usikie maombi yetu na baraka za mji wako mtakatifu Israeli zitufikie na sisi watoto wako. Baba mtakatifu, usikie maombi yetu, baraka za mji wako mtakatifu Israeli, mtakatifu Yerusalemu zitufikie na sisi watoto wako. Maana wewe ndiye baba yetu katika Yesu Kristo. Ijapokuwa Ibrahimu hatujui wala Israeli hatukiri, wewe Bwana ndiwe baba yetu, mkombozi wetu tangu milele ndilo jina lako. Baba, angalia taifa lako Israeli, maana wamekuwa kama watu wasioitwa kwa jina lako. Laiti ungepasua mbingu na kushuka ili milima itetemeke mbele zako, kama vile moto uchomavyo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa wakatetemeka mbele zako. Baba, baba, tunaposoma jinsi ulipofanya mambo ya kutisha katika Israeli tusio yatazamia, uliposhuka mlima Sinai mbele ya Israeli wote, mlima ulitetemeka, mlima ulitetemeka mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu, ila wewe utendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Wewe wamiliki, wewe wamlaki, yeye afurahie, yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda, watu wale wakukumbukao katika njia zako. Nitasoma hapo alafu tutaendelea. Baba, ulisema kwa kinywa cha nabii Isaya kuwa nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu. Hawata nyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana.
na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Isaya 62 mstari wa 6 hadi wa 9. Haleluya. Bila shaka tulilisoma asubuhi hili katika ibada. Simama hapo ulipo tuendelee na maombi. Urejee Sayuni katika mlima wako mtakatifu na katika mji wako mtakatifu uliouchagua kati ya miji yote ya dunia. Mkumbuke mtumishi wako na rafiki yako. Mkumbuke mtumishi wako na rafiki yako Ibrahim, aliyemtoa mwanae Isaka katika mlima Moria kwa agizo lako. Lakini baba ukampa kondoo wa sadaka huko. Baba, mkumbuke mtumishi wako Daudi, mtu wa moyo wako, uliyempa Yerusalemu kuwa makao yake, pamoja na mtumishi wako mwaminifu Yesu Kristo. Pamoja na mtumishi wako mwaminifu Yesu Kristo, aliyeingia na kutoka Yerusalemu, naye akaulilia Yerusalemu. Ee Bwana, adui zako na watawanyike, na wakimbie mbele zako hao wakuchukiao. Ee Bwana, adui zako na watawanyike, na wakimbie mbele zako hao wakuchukiao. Ee Bwana, uwarudie maelfu kumi ya maelfu ya Israeli na kuwapa amani. Baba, mkono wako haujapungua nguvu hata usiweze kuokoa, wala agano lako na rafiki yako Ibrahim na Isaka na Israeli halijaondoka mbele zako. Baba, uwaimarishe watu wako sawasawa na neno lako ulilosema kwamba na mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Haleluya. Tunaipata katika Isaya 37, 31 hadi Isaya sura 37 mstari wa 31. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nataka tuende tukaombe hapa kwa habari ya mji wa Yerusalemu. Ukisoma hapo juu anazungumzia kwa habari ya maadui. Anasema ee Bwana, adui zako na watawanyike na wakimbie mbele zako wakuchukiao. Haleluya. Sasa tunakwenda kuomba kwa habari ya kuwatawanya maadui wote ambao wamejiinua kwa ajili ya mji wa Yerusalemu, ambao wamejiinua kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maadui zao wakatawanyike mbele zao. Asiwepo mtu au asiwepo adui ambaye anaweza akasimama na akawa na nguvu mbele ya Israeli. Haleluya. Inua sauti yako mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja tena mbele zako watoto wako mfalme, tukiwa na mioyo ambayo inanyenyekea mbele za uwepo wako, tukitamka kwa habari ya maadui wote wa Israeli ambao wamejipanga kwa ajili ya kuiangamiza Israeli, ambao wamejipanga kwa ajili ya kuiangusha Israeli, ambao wamejipanga kwa habari ya kuharibu mji wa Israeli. Maadui zao wote ambao wako kinyume nao, Mungu wangu na baba yangu, ukawatawanye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakwenda kutawanya kila adui ambaye amesimama kinyume na mji wa Yerusalemu, ambaye amesimama kinyume na taifa la Israeli. Tunawatawanya kwa jina la Yesu, maana neno lako linasema maadui zetu watakuja kwa njia moja lakini watatawanyika kwa njia saba. Nasi jioni ya leo tumesimama pamoja kwa umoja kutawanya kila adui ambaye ame
tunasimama kwa ajili ya taifa la Israeli. Tunamtawanya kwa jina la Yesu. Tunawatawanya kwa jina la Yesu. Popote walipo, tunawatawanya yale mataifa ambayo yamesimama kinyume na mji wa Yerusalemu. Tunawatawanya kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Mungu aliye hai. Tunatamka neno jioni ya leo. Tunakwenda kuwachafulia lugha jioni ya leo. Kila walioungana kwa ajili ya kuangamiza Yerusalemu. Kila walioungana kwa ajili ya kupiga mji wa Yerusalemu. Kila walioungana kwa ajili ya kuangamiza mji wa Yerusalemu. Tunawachafulia lugha zao sasa. Tunawachafulia lugha zao sasa. Wasielewane kuanzia sasa. Wao kwa wao wakatawanyike kuanzia sasa. Wao kwa wao wakagombane kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Tunachafua lugha sasa katika yale mataifa ambayo yako kinyume na taifa la Israeli. Tunachafua lugha sasa. Tunachafua lugha sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Tunawatawanya katika jina la Yesu. Tunawatawanya katika jina la Yesu. Hawatakuwa na uwezo wala hawatakuwa na nguvu tena, pamoja na kwamba wameungana, lakini tunatawanya nguvu zao. Tunatawanya nguvu zao. Tunaharibu silaha zao. Tunaharibu makusudi yao. Tunaharibu mipango yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Tunaharibu kazi zao zote, kila vikundi vyao ambao wamekuwa wakikaa na kupanga kwa habari ya kuangamiza Israeli na kukaa kwa habari ya kuangamiza mji wa Yerusalemu. Tunatuma neno lako sasa kama radi. Tunaachilia neno lako juu yao kama radi, likawatawanye popote walipo, likawatawanye katika vikao vyao, likawatawanye katika mbinu zao, likawatawanye katika mipango yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Neno lako Baba, neno lako Mfalme, neno lako kama moto ulao, ukashuke juu yao, ukashuke juu ya vikao vyao, ukashuke juu ya mipango yao, ukashuke juu ya mbinu zao, ukashuke juu ya mikakati yao, isiwe na nguvu tena katika jina la Yesu, isipate nafasi tena katika jina la Yesu. Tunaachilia neno lako Mfalme, tunaachilia neno lako Mfalme, tunaachilia neno lako juu yao Jehova. Maadui zao watakuwa na amani juu yao. Maadui zao wasiwe na amani. Maadui zao wasiwe na amani. Wakafarakane wenyewe kwa wenyewe. Wakagombane wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Tunawatawanya maadui zao wote. Tunawagawanya na kuwagawanyisha na kuwatawanya katika jina la Yesu. Wasiwe na nguvu tena. Wasiwe na nguvu tena juu ya Yerusalemu. Wasiwe na nguvu tena juu ya taifa la Israeli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Tumeomba na kushukuru na kuamini. Amen.